Imefuzu nusu fainali ya kuwania kombe la FKF la Mozart Bet baada ya kuinyuka SS Assad bao moja kwa nunge katika uwanja wa Dandora. John Mark Makwata alitia kimiani bao la ushindi la Sharks dakika 32. Wakati huo huo, AFC Leopards ilishinda Kompele magoli matatu kwa moja hapa Dandora. Philip Simiyu aliweka Kompele uongozini dakika ya kwanza kabla ya KC Odhiambo kuwakombolea Ingwe dakika 27. Arthur Gitego alipachika kimiani magoli mengine ya chui katika dakika 45 na 61 na kuhakikisha timu yake inakutana na Kenya Polisi katika nusu finali, huko Sharks ikichuana na KCB. Piga kichwa safi sana na kuhakikisha kwamba amesawazisha mambo na yakawa moja kwa moja, na likawa bao la kwanza Jeremiah Wangila kufungwa katika mashindano haya. Birthday boy Leopards Hassan Beja akageuka vizuri aliponyanyosa uso wake akamwona Arthur. Afisa mkuu mtendaji wa Extreme Sports Hussein Mohamed